Tukiangazia masuala yanayofungamana na janga ambalo limetukodolea macho ni kwamba watu 164 wameambukizwa ugonjwa wa COVID-19 na kuongeza idadi ya jumla walioambukizwa ugonjwa huo hadi watu 336,601. Watu 77 wameruhusiwa kwenda nyumbani, 40 miongoni mwao wakitoka hospitali mbalimbali na wengine 37 wakiwa waliojitenga nyumbani kwao. Na watu 7 zaidi wamefariki na kuongeza idadi walioangamia kutokana na ugonjwa wa COVID-19 kwa watu 689.